Cabinet Assistant Secretary Millicent Omanga ajipata pabaya baada ya kutakiwa na chama cha UDA kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya chama hicho. Karibu kwenye taarifa zetu za Eran Digital, na kumbuka kusubscribe. Siku mbili baada ya picha mbovu, ama anaweza kuzitaja kama nude, zake Millicent Omanga, Cabinet Assistant Secretary wa Interior, ministry ambayo inasimamiwa na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, kusambana kushagaa katika mitandao ya kijamii. Uchunguzi wetu uliweza kubaini kwamba picha za Omanga ambazo zilikuwa zinavuma mitandaoni zilisambazwa na kuvujwa na mpenzi wake Mtanzania ambaye ni raia yule anayetoka katika taifa jirani la Tanzania, anafahamika kama Peter Noel Msangi. Ripoti zinasema kuwa wawili hao wamekuwa kwenye uhusiano ama mahusiano ya kimapenzi kwa miaka sita hadi hivi majuzi, ambapo Omanga alikosa kumwalika Msangi kuhudhuria uapisho wake kama Cabinet Assistant Secretary. Omanga alipokosa kutuma mwaliko huo, Noel Msangi Peter alimtishia kwamba ataweza kufichua picha zake za siri kwa vyombo vya habari ili kuchafua jina lake kama Cabinet Assistant Secretary kwa umma. Chama cha UDA kinachoshughulikia masuala ya nidhamu kwa chama sasa kimemtaka Omanga kufika mbele ya kamati hiyo ili kujibu maswali kuhusiana na kusaga kwa picha zake za siri. Hata hivyo, wamemtaka Omanga kujielezea ama kuandika ripoti ambazo zinamhusu Peter Noel Msangi, na vile vile kuandikisha ripoti kwa DCI ili Msangi aweze kukamatwa, kwa sababu kuliki kwa picha zake Omanga kunaletea, na ni mmoja wa wafanyakazi wa umma, kunaletea aibu serikali ya Rais William Samoei Ruto, swala ambalo liliweza si mojawapo ya sera zake muungano wa Kenya kuanza. Kwa hivyo itakuwa ni pigo kubwa sana iwapo Omanga ataweza kufutwa kazi yake ya Cabinet Assistant Secretary kwa sababu yuko sefu wa nidhamu. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wameonekana kumtetea Omanga, huku wengine wakimtetea huku wakimkashifu. Yani, they attack her while defending. Ndizo taarifa za visasa, nitakuwa narejea mtazamaji wangu, sukeni mbali, hapa ndipo nyumbani.